Daudi Mwakazi and I tulifanya kwa factory yenu for a long time. Na hakuna kitu mlitulipa. Mlikuwa unaturushia tu peanuts, makombo. Kama ni kazi yako unataka kurudishiwa itabidi umetuma CV like everybody else. Mimi si mama yako kukupatia handout. Kibidi, I'll do what it takes. Nimejificha for 10 years chini ya maji juu yako. Lazima nikuwe brave. I'm here to collect not only what is mine, but on behalf of Daudi Mwakazi. We mjinga toka. Hapo. Sasa hapa mimi ndio kusema. Angusheni hiyo mikebe yenu ama huyu rafiki yenu wa kule risasi. Unasema? Kaa chini na unyamaze. Kaa chini. Hii nafanya kwa niaba ya besti yangu Daudi Mwakazi. Na wale watu wote ambao wamedestroy life yao. You and I are in for a long night together. I'm not going to be able to do this. Weka hiyo bunduki chini. Ama nianze kuhesabu moja hadi tatu. She's your child. Oh.